today, card from Kilimall. Pani onyeshe karibu, sorry. Si ya mama. Ati si ya mama. Kuja sasa nitakubrush. Naonesha watu wengine pia wana. Pani onyeshe toothbrush yako mpya. Mchungu. Anasugua vizuri? Anasugua juu. Hata unafaa tu kufunga mdomo, alafu itakuwa juu na chini itasugua. Funga mdomo, ndo zitaingia zote tu. Eka brush, eka hivi. Na ufunge mdomo. Panua kabla ufunge, alafu utauma. Hivyo, uma. Nasukua. Uma. Sasa, afu fanya hivi. Hiyo. Hivyo kabisa. Haya, tena fanya hivyo. Tena. Good girl. Mm-hmm. Mm-hmm.